Aha, jinamizi hili, sukari tamu lakini ni kali. Ladies and gentlemen, yeah. It's official, your boys, Boomba Boys, yeah, Nasenti, na Lapsi, yeah, yeah. Kuna haribika mwanangu, yeah, Lapsi, waribie. Asanteni sana nyote kwa kufika hapa, na washukuru sana na wasalimu walapa. Chenye hatu kudhani kimegeuka kuwa janga, na mwito wangu hapa ilikuwa ni kujipanga. Siku zimepita tumekuwa tukidanganywa, kuwa na kisukari kuna kitu umefanywa. Wakaihusisha na story za kiuchawi, kwenda kutafuta waganga kule Malawi. Ikasemekana ni ugonja ya wazena, eti yo ushikamana kutokana na uko. But that was before, tisho ni kwetu sisi. According to research, diabetes imezidi. Tunafaa to look deep vile tunaishi. Kupimwa blood sugars pia ni another caution. Ina affect major organs, inaleta hypertension. Kunakubali brother sema yes, yes. Kunakubali sister sema yes, yes. Kila mtu basi sema yes, yes. Semeni ndio. Kunakubali brother sema yes, yes. Kunakubali sister sema yes, yes. Kila mtu basi sema yes, yes. Semeni ndio. Nimekuwa nikitafuta nafasi kama hindo, ni wape kitu mimi nimekuwa nikiwaza. Imekuwa ikiniuma sana kama the hospitali ya kideliva mtoto kwanza. Kuna vile binadamu wanateseka, mchana peupe na wajui wanacheka. Basi inabidi mnipe nafasi, kuna mambo kadhaa ningependa kuweka wazi. Diabetes sijui feminine au masculine, bora mwili yako ikue imekosa insulin. Sukari itapanda mapia itashuka, na hiyo ni hatari kabiti ya kapuka. Ni jukumu letu kwa tunaowapenda, kueleza kinaganaga kusui agenda. Ataka ni manzi yako umemshika pega, mwambie mwili si nyumba ikibomoka utajenga. Neyo ndiye maisha jamaa, hakuna chenga. Tunaishi kifogo dhare bila kupenda. Kwa arada sana na maisha unaishi, karitho sana na chakula unadishi. Sinazima ukue na afya juwe ni mpishi. Tadipenje nye unakula na kama unafanya tizi. Kwa pamoja tuangamize janga hatari, tuangamize ugonjwa wa kisukari. Kauna kubali brother sema yes, yes. Kauna kubali sister sema yes, yes. Kila mtu basi sema yes, yes. Semeni ndio. Kuna kubali brother sema yes, yes. Kuna kubali sister sema yes, yes. Kila mtu basi sema yes, yes. Semeni ndio. Wewe Labs, kwani diabetes ni nini? Diabetes si ni national disaster? Disaster gani ama ya wapi? Hai, hebu zinsiki msho. Nasikia inashika watu wawili in 10 seconds. Aya, wacha hivo, nasikia after every 10 seconds kuna mtu ana dedi na. Wacha, kwani ni mmoja wao wawili wameshikwa? Eh? Wee! Kwani hiyo diabetes ni nini? Wewe juu ija creative awareness, sawa. Sawa, nimesikia na nimeishia.